Hujambo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Majina yangu ni mchungaji Joshua Nduru Nambute, mchungaji wa kanisa la Victory Gospel Apostle Church hapa Kamkuywa kwenye kaunti ya Bungoma. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, niko hapa kukualika katika mkesha mkuu mkubwa sana ambao utakuwa unafanyika Ijumaa hii, ambao ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu wa Oktoba, kuanzia masaa ya saa 2 usiku hadi asubuhi. Waimbaji, tutakuwa na waimbaji kama ndugu Peter. Moja na waimbaji wengine kutoka sehemu mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Bao watakuwa wanatuhudumia katika uimbaji. Haya. Makosi Yesu. Na kualika rafiki mwema Yesu, rafiki mwema, kuja tukaweze kuomba, maana maandiko inasema ya kwamba niiteni nami nitaitika kuwanyosha mambo makuu msiyajua. Wagonjwa na wenye mahitaji katika mkesha huu watahudumiwa. Karibuni na Bwana. Tunapatikana katika njia ya kutoka Webuye kuelekea Kitale, kwenye stage ya Kitale, opposite Grassroot Pharmacy. Nyuma hapo ndipo kuna jengo letu la kanisa. Andikwa, utaona kuna maandishi makubwa yameandikwa Victory Gospel Apostolic Church Kamkuywa. Hapo ndipo tunafanya ibada zetu, na hapo ndipo kutakuwa na mkesha. Kualika kutoka Kitale, Ngoma, Kimilili na miji ambayo imezunguka mji wa Kamkuywa, ninawaalikeni njoni katika mkesha huu, naye Bwana atakubariki. Wenye mahitaji wataombewa. Bwana wabariki sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Amen. Kwa Yesu mwanadamu.